Shemeji nilipokuwa nakwambia ukaisi na kudanganya. Mimi nakwambia kweli tena. Kuna kipindi njaa ishaidi uma. Nishaipika ugali, hapa nikaka mkubwa, afu nikapika kingine kadogo. Sawa, kufanya kama ndomboga. Na kwa hiyo nachota ugali mkubwa, napika kwenye kadogo kama mboga. Naendelea kula. Mboga leo nakutania. Vipi lakini blaza za kazi? Njema tu. Leo umechelewa, chelewa kazini leo. Tuje majukumu yetu tena. Alafu bro, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Vipi? Amekwambia? Amna, nilisema tu nataka tutoke out. Nikasema nitamwambia blaza. Ina shida. Pita. Okay. Yes, hello. Sikia. Leo wamepanga kuja kukuvamia. Wanajua unapoishi. Na mpango wao ni kukuua kabisa. Sasa kama inawezekana, ondoka haraka sana hapo.
Ndiyo bosi, huyu mtu tumetafuta kila kona, kila chumba, naona patikani. Ndiyo, huenda nahisi kuna mtu amepata taarifa kwamba hao watu wanakuja huko. Ndiyo. Poa. Wembwa, ni lazima useme afande Boni yuko wapi. Usiposema, tutoa roho yako. D Hunter, hakikisha ulinzi unakuwa imara, wapange vijana katika position zote. Sawa sawa. Ndio mkuu.